Raila ni mtu mwingine mkora sana na ni mjanja. Raila ukiangalia ana weekend Ruto. Na kuna kama hujaona hiyo kitu wewe ni zingiri ama wewe ni dwanzi, uelewi mambo na politics. Raila ana weekend Ruto na alijua hawezi weekend Ruto from outside. So anaweza weekend Ruto from within. That's why unaona Raila amekuja amejoin Ruto, amemuonyesha, amempea ma MPs wake wale wa ODM. Unajua MPs wa ODM wanakuanga kama ng'ombe, wanafuata tu Raila kila mahali. So amepea Ruto hivyo. Alafu saizi ukiangalia kuna venye anavuruga gava. Pole chini ya maji tu polepole tu. Na ni kama ni game plan yao na Uhuru na Ruto bado hajishikanisha. As much as wasio wanasema nga Ruto ndo chess master, lakini Raila kwa hii game anakuanga ako mbele kiasi. Unacheki. Ukiangalia kuna story fulani nilisomanga nikikuwa nasari. Kuna ng'ombe zilikuanga tatu. Hizo ng'ombe zilikuwa zinaishi pamoja na zilikuwa zinawak pamoja. Simba ikikuja kuziattack zina fight off hiyo simba pamoja. Sungura akakuja akaambia hiyo simba, nataka nikusaidie tushike hizi ng'ombe uzikule. Simba akamuuliza, utafanyaje hivyo? Sungura akamwambia, we nipe tu, acha niende nijifanye mimi best yao, niingie kwa click yao, alafu wewe utadeal tu nao. Ule sungura akaenda akaambia ile ng'ombe ilikuwa the strongest. Akamwambia hizi ng'ombe zingine zinakuchezea tu. Wewe fanya hivi, wewe ukioperate kivyako ndio utakuwa poa. Unacheki. Hiyo ng'ombe strongest ikaona hivyo ikatoka ikajitoa kwa hiyo group, ikaenda ikashiki vyake. Wenye ilienda kushiki vyake, simba akakuja akamada hiyo ng'ombe yenye iko strongest akaiua. Sasa zikabaki mbili, lakini hizi mbili ziko weaker. Tena sungura akaenda akaapproach yenye ilikuwa stronger than hii nyingine. Akamwambia wewe fanya hivi, uja mama mwingine anakuwest. Hii ng'ombe nyingine inakuwest, wewe jitoe uishi peke yako ndio utakuwa poa. Unacheki. Tena hiyo ng'ombe strongest ikafukuza hii weakest. Ikabaki peke yake. Wenye libaki peke yake kakuwa hizi ng'ombe sasa ziko kando kando. Simba akakuja akamashap akakula hii nini? Hii stronger. Tena akakuja akakula hii weaker. Unaona? Sasa hizi ukiangalia kwa government, ng'ombe moja ishaenda. Rigathi ishaenda home. Unacheki. Ukiangalia wale loyalist wenye Ruto alikuwa na work nao, wanaenda tu mdogo mdogo. Ukiangalia madwale alitolewa kwa ile nini CS ya interior, saizi amepewa docket nyingine huko fake ya kupanda panda miti. Unacheki. Yaani wale wasio loyal na Ruto anaweka kando, anaingiza Raila closer. But the more anafanya hivyo, the more anaendelea kuwa weak. Kwa hata ukiangalia Ruto saizi government yake si strong kama venye ilikuwa. Yaani Ruto saizi hawezi make decision main bila Raila kumsupport. Kwa hivyo ukiangalia amefuck up wale watu walikuwa wale Uria alikuwa amebayuko northeastern, amewafuck up. Saizi Uria wako loyal sana kwa Ruto kama venye walikuwa. Unaona? Aya, na wale walikuwa independent candidates pia wako tu hapo mpaka wanunuliwe ndio wafanye kitu. So saizi Raila akiamua atoke Ruto, atoke tu Ruto aende kivyake hivyo, Ruto atabaki kuwa weak mbaya. Hata kutakuwa na possibility Ruto hizi pitisha bili yote kwa parliament bila Raila. So ukiangalia hii ni game plan mkubwa, lakini mazingira kaa nyinyi hamwezi elewa. Saizi ukiangalia zile docket strong Raila ndiye anachukua. Ukiangalia wanataka wampatie ile ya CS, ile job iliko ya Kindiki wanataka wape mtu wa ODM. Aya, tena hii docket ya speaker wanataka watoe Wetangula waweke mtu wa Raila. So ukiangalia zile docket strong Raila anazichukua, alafu Ruto anawachwa na zile docket weak. Alafu nyinyi mnasema ati Ruto ni chess master. Hapa kuna venye Ruto anachezwa but bado hajajua.